Hallelujah. Amen. You know, God is powerful. Unajua Mungu ana nguvu. And God is power over all evil spirit. Na Mungu ako na nguvu juu ya roho zote chafu. Have you seen people affected by evil spirit? Ushawaiona watu wameathirika na roho chafu? I've seen it many times. Nimeziona mara nyingi. I've driven demons from people. Nimefukuza mapepo kutoka kwa watu. And one time in a meeting, na siku moja katika mkutano, when I was praying, nilipokuwa nikiomba, one man has manifestation of evil spirit. Kuna mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na mapepo. And I walk up to him, and nilipomfikia, and I look at his eyes, na nikamtazama kwenye macho yake, and I drove out demons from him, na nikafukuza mapepo kutoka kwake, and immediately he fell to the ground. Wakati huo huo akaanguka kwenye ardhi. Inside him, ndani mwake, the evil spirit were afraid. Mapepo yaliyokuwa ndani mwake yakaogopa. Because God has victory over Satan. Manake Mungu ako na uwezo juu ya shetani. And then when I drove out demons from him, na nilipofukuza mapepo kutoka ndani mwake, he was overwhelmed by the power of God. Yeye alijazwa kwa nguvu za Mungu. And one time also, actually it has happened many times. Na pia imefanyika hivyo wakati mwingi. I'm just telling you, na sasa hivi pia, we have Almighty God. Hapa leo tuko na Mungu mkuu. He is very powerful. Ambaye ni Mungu mwenye nguvu. And he has victory over everything. Na yeye ako na uwezo juu ya kila kitu. And people are afraid of demons. Na watu wameogopa mapepo. But I tell you, lakini nakwambia, I'm not afraid of demons. Mimi sijaogopa mapepo. One time I prayed for someone, siku moja nikamwombea mtu, and immediately the person became stiff. Na huyo mtu akakuwa ameshikamana kabisa. And the hands were stiff like this. Na mikono yake haikuweza hata kuikunjamana. And he couldn't move. Na hangeweza hata kusonga. He was afraid. Alikuwa ameogopa. He said, what happened? Anasema kulifanyika nini, kumefanyika nini? His body was all stiff. Mwili wake umekuwa umeshikamana. And he fell to the ground. Na akaanguka kwenye sakafu. And I told him, it's Satan inside you. Nikamwambia kuna shetani ndani mwako. And I said, you don't have to be afraid. Na nikamwambia usiogope. Because Jesus is victory. Manake ushindi wa Yesu. Are you willing to give your life to Jesus? Je, unakubali kumpea Yesu maisha yako? And serve Jesus. Na ukamtumikia Yesu. And then he was willing. Na sasa akakuwa na tamanio hilo. At first he was very afraid. Ya kwanza alikuwa ameogopa. Because he said, can I move my hands again? Manake akasema, je, mikono zangu zitaweza kuzikunjua kweli? But the moment he believed, lakini wakati alipoamini, and he gave his life to Jesus, akapeana maisha yake kwa Yesu, his hand became loose again. Mikono zake zikakunjamana sasa. And he looked up in heaven, alipotazama kule juu mbinguni, he saw three hands clapping. Akaona mikono mitatu inapiga makofi. Then he saw that they were angels. Na akaona kwamba walikuwa ni malaika. Clapping the hands. Waliokuwa wakipiga makofi. Because he was willing to submit to God. Manake alikuwa tayari kujiachilia kwa Mungu. And the angels were clapping. Na sasa malaika walikuwa wakipiga makofi. And he was filled with joy. Na akajazwa na furaha. He was very happy. Akakuwa mwenye furaha. He said, I had these demons. Akasema nilikuwa na hayo mapepo. Now I'm totally free. Lakini sasa niko huru. I will tell you everyone here. Nitawaambia kila mmoja hapa. I heard in Africa there are many people affected by witchcraft. Najua kwamba Afrika watu wengi wameathirika na uchawi. But I tell you, Jesus has victory over witchcraft. Lakini nakwambia Yesu ni mshindi juu ya uchawi. Jesus has victory over all demons. Yesu ako na uweza juu ya mapepo wote. Do not be afraid of demons. Usiogope kwa sababu ya mapepo. We have a greater God. Kuko na Mungu mkuu. And also Satan tried to steal things from you. Na pia ingawa shetani anajaribu kukuibia vitu, Satan tried to make life difficult for you. Shetani anajaribu kutengeneza maisha yako yawe magumu. Now I have known people, na nimewajua watu, they hear voices with their ears. Wanasikia sauti kwa masikio. The voices will say, sauti itawaambia, you are no good. Wewe si mtu mzuri. Kill yourself. Jiue. You are useless. Wewe hauna faida. Now this is a voice of Satan. Hiyo ni sauti ya shetani.
Now some of people may hear voices like that too. Kuna watu wengi wanaweza kusikia sauti kama hiyo. Telling you that you're useless. Sauti inayokuambia kwamba wewe hauna faida. Go kill yourself. Nenda ukajitie kitanzi. And then people hear these voices. Watu wanasikia sauti hizi. They are puzzled. Puzzled. You know, they feel confused. Wanakuwa wamechanganyikiwa. But then when they have Jesus, lakini ukiwa na Kristo Yesu, this voice went away. Hii sauti inakutoroka. And they began to hear the voice of God. Unaanza kusikia sauti ya Mungu. And also God can bless this land. Na yeye Mungu anaweza kubariki maeneo haya. When the people of God pray to God more, wakati watu wa Mungu wanapomuomba zaidi, and turn to God in humility, na wakamgeukia Mungu katika haki, and humble ourselves, na wakanyenyekeshe mbele ya Mungu, ask God to forgive us, na wakaombe Mungu kuwasamehe, and have a close relationship with God, wawe na uhusiano wa karibu na Mungu, and seek the face of God, wakatafute uso wa Bwana, God will hear our prayers, Mungu atasikia maombi yetu, and God will forgive our sins, na Mungu atasamehe dhambi zetu. God will heal the land. Na Mungu ataponya shamba hili. When the people of God repent, watu wa Mungu wanapotubu, and come to God, na waje kwa Bwana, and seek God's face, na watafute uso wa Bwana, God can bring rain to this land. Mungu ataleta mvua kwa maeneo haya. God can bring crops to this land. Mungu ataleta mimea kwenye maeneo haya. And there will be more money to this land. Na kutakuwa na fedha nyingi kwenye maeneo haya. And God can meet your needs. Na Mungu atakutana mahitaji yako. Do you want God to bless you? Je, ungependa Mungu akubariki? To set you free from demons. Akuweke huru kutokana na mapepo. To set you free from evil spirit. Akuweke huru kutokana na hizo pepo wachafu. To set you free from sickness. Akakuweke huru kutokana na magonjwa. And worries. Na mawazo. And burdens. Na mizigo. Do you want Jesus to set you free? Je, kwa ishara ya mkono wangapi wangelipenda Yesu kuweka huru? Would you raise your hand? You want Jesus to set you free? Unataka Yesu akuweke huru, weka mkono wako juu. And then you come forward. Jesus, I want you to set me free. Come forward. Wale ambao wangelipenda Yesu awaweke huru, tunaomba mkuje mbele. You want Jesus to bless you? Wataka Yesu akubariki? Come forward. Uje mbele. You say, I need Jesus. Useme kwamba nahitaji Yesu. I want Jesus. Ninakutaka Yesu. Jesus, come. Yesu njoo. And bless me. Na unibariki. I need your blessing. Nahitaji baraka zako. I need your help. Nahitaji msaada wako. I need you to set me free. Nahitaji wewe niweke huru. Jesus, we need you. Yesu twakuhitaji. Is there anyone here who are tormented by demons? Is anyone here tormented by demons? Kuna mtu hapa ambaye anasumbuliwa na mapepo? Anyone here who has demons attacking you? Yoyote yule ambaye hata ukilala unaota kana kwamba mapepo wanakufukuza kama uko hapa. That you feel power coming to you from Satan. Unasikia nguvu za kimapepo zinakutembelea na kukuguza. Okay, no matter what the problem is, haijalishi ni nguvu zipi, come to Jesus right now. Uje kwa Yesu sahizi. And ask Jesus to bless you. Na uulize Yesu akubariki. Okay. Raise your hand. Please raise your hand to Jesus. Ainulie Yesu mkono. Kila mmoja ainulie Yesu. You want Jesus, raise your hand to Jesus. Kama unamhitaji Yesu, inua mkono wako. Jesus, we need you. Yesu tunakuhitaji. Now when you raise your hand, you can stand up. Jesus, we need you. Unapoinua mkono wako basi ukasimame kwa miguu zako mbili useme Yesu nakuhitaji. Can you say to Jesus, Jesus, I need you. Nataka urudie nyuma yangu useme Yesu nakuhitaji. Please forgive my sins. Say it. Useme nyuma yangu tafadhali samehe dhambi zangu. Jesus, forgive my sins. Yesu samehe dhambi zangu. Say it. Tell them to say it. Yeah, I'm telling. Unarudia nyuma yangu tafadhali. Jesus, forgive me. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Jesus, forgive my sins. Yesu samehe dhambi zangu. Yesu nisamehe dhambi zangu. Jesus, give me eternal life. Yesu nipe maisha ya milele. Yesu nipe maisha ya milele. Jesus, bless my life. Yesu bariki maisha yangu. Yesu bariki maisha yangu. And take away my burdens. Ukaniondolee mizigo zangu. Take away the evil spirit. Ukaniondolee pepo wachafu. And bless me.
Na unibariki. I need Jesus. Na kuitaji Yesu. I want Jesus. Ninakutaka Yesu. I believe in Jesus. Na amini Yesu. Jesus set me free. Yesu niweke huru. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. I'm sorry for my sins. Samahani kwa dhambi zangu. I've sinned against God. Nimekukosea Mungu. Please forgive my sins. Tafadhali samehe dhambi zangu. And wash me clean with the blood of Jesus. Ukanioshe niwe msafi kwa damu ya Kristo Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Now everyone who raise your hand, come up. Come up here for the blessings of God. Yoyote yule ambaye ameinua mikono zake na kuomba njoo hapa mbele ukampokee Kristo Yesu. Come up here for the blessings of God. Njoo hapa ili ukabarikiwe na Mungu. You want Jesus, raise your hand. Unahitaji Yesu, inua mkono. Hallelujah, we need Jesus. Oh, tunahitaji Yesu, hallelujah. Come forward. Njoo mbele. We need Jesus. Tunakuhitaji Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Please forgive my sins. Samehe dhambi zangu. And give me eternal life. Unipe uzima wa milele. I thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah.